Maji kiongozi wa KANU bwana Gideon Moi amekuwa kimya kutoka siku ambayo William Ruto alishinda kama rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya. Gideon Moi hajakuwa akionekana kwa mikutano ya Azimio la Umoja na hata kwa maandamano ambayo Azimio la Umoja walikuwa anafanya. Gideon Moi hakuwa anaonekana, lakini kuna baadhi ya viongozi wa Kenya kwanza ambao walikuwa wanasema kwamba Gideon Moi ni moja kati ya watu ambao walikuwa na fund Azimio protests ama walikuwa na fund maandamano ambayo yalikuwa yanaendelea. Lakini kama vile unaona hapo kwa screen, kuna kulingana na Weston Wajoi ambaye ni moja kati ya viongozi wa KANU amezungumza siku hii ya leo na kusema kwamba yeye ana uhakika kwamba ama Gideon Moi hajakuwa akifandi maandamano ya Azimio la Umoja, na hao ni watu tu ambao wamekuwa wakizungumza, lakini yeye jinsi ambavyo anajua Gideon Moi hajakuwa akisupport maandamano ya Raila Odinga, hata kama hajakuwa akizungumza chochote kuhusiana na maandamano kukataa ama kukubali, lakini hajakuwa haki ya fund tofauti na jinsi ambavyo viongozi wengine wamekuwa wakisema kwamba